Student parents and leaders from Budalangi in Busia County have called on the government to prioritize the safety of children ahead of the reopening of schools for the second term amidst heavy rains and flooding across the country. This as three more people were swept away by landslides in Elgeyo Marakwet and West Pokot counties. Our reporter Gabriel Kudaka with the details of the flooding situation across the country. As learners prepare to report to schools Monday next week for the second term, as directed by the president, parents from Budalangi have expressed concern that their children may not be likely to resume studies due to the heavy floods that have rocked the region. Mashule ambao yako kwa maji hata vio ambao viko pale vimejaa maji. Kwa hivyo cholera inaweza kupatikana shuleni. Typhoid inaweza kupatikana shuleni. Vile hali ilivyo, tunaona ni kama tunahatarisha maisha ya watoto. Kwa sababu wanataji maboti ziwe ambazo zitawavusha. Na bila watoto kupita kwa hii maji, itakuwa ni hatari kwao. More than 10 schools remain submerged and a number of roads rendered impassable. The most affected area is Bunyala North. Sisi tumeangaika na hii mafuriko, tumelia. Lakini no response, no serious response. Hizo hela zenye president alitoa zifikie watu wa hapa pia wamerelocate. Wale wote wa Kenya wameadhirika na mafuriko. Kama budget committee ya bunge, tukiongozwa na rais wetu kama president, tumeweka pesa ya kutosha katika emergency. Meanwhile, three people have lost their lives in Elgeyo Marakwet and West Pokot counties after being swept by landslides. In Machakos County, over 200 residents of Mtomawe and Athi River areas in Mavoko sub-county held a demo to protest over the poor state of Mtomawe Bridge that has been rendered impassable. Tusaidiwe, tutengenezewe hii barabara. Kuna mashule pia, basi za shule zitapita wapi Monday, zikipeleka watoto shule. The weatherman says torrential rains will subside this month. Gabriel Kudaka, NTV.